Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani kumbao langu. Hakika ni miujiza yatumwa wetu nabia, yaloletwa na muweza Ilahi Mola jalia. Wengi umewashangaza, majini na nsifia, abadan hawakuweza kuileta mithali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: Alif lam mim. Wa qala aidan: Kaf ha ya ain sad. Thumma qala ha mim ain sin qaf. وقال الله سبحانه وتعالى في سورة الحجر: وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. ثم قال سبحانه في سورة فصلت: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكفي بربك أنه على كل شيء شهيد. والصلاة والسلام على من قال الله سبحانه وتعالى لأجله: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه الشديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى وهو سيدنا وحبيبنا ومولانا الدكتور هذه الأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. نسأل الله أن أنزل عليه السلام وعلى آله الطاهرين الطاهبين وعلى أصحابه المنتجبين. أما بعد، إخواني في الله، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na utambulisho mukaddima mrefu kidogo, leo katika hii sehemu ya tatu ya mahesabu ndani ya Qur'an tukufu, na kama ilivyo ada yetu kuangazia mpangilio wa kisabati uliomo ndani ya Qur'an tukufu, insha Allah idha arada Allah, tutaangalia kitu kinachoitwa alhuruful muqatta'at. Alhuruful muqatta'at kama tulivyotangulia ndo zile herufi ambazo mara nyingi tuzisoma ndani ya Qur'an, ikiwemo miongoni mwake tumesoma aya hapa katika surati al-Baqara. Mwenyezi Mungu anasema alif lam mim. Katika surati al-Maryam anasema kaf ha ya ain sad. Hizi zote zinaitwa al-huruful muqatta'at. Al-huruful muqatta'at, hizi ni herufi zilizopo ndani ya Qur'an tukufu ambazo zimeanza katika baadhi ya sura za Qur'an, ambapo baadhi ya herufi hizi ni aya kamili, na baadhi ni viungo vya aya fulani. Mfano, ukiangalia alif lam mim, hii ni aya katika surati al-Baqara na katika surati al-Imran, na ni aya kamili kabisa ya kwanza kabisa. Ama zipo ambazo ni viungo vya aya, yani zimetumika kama neno na si aya kamili. Mfano, katika surati Yunus, ile alif lam ra ni kiungo katika aya ya kwanza, ambapo Mwenyezi Mungu anasema alif lam ra tilka ayatul kitabil hakim. Ina maana hii alif lam la hapa si kama aya, hapa imekuja kama neno miongoni mwa maneno yaliyoko kwenye aya ya kwanza, tilka ayatul kitabil hakim. Ndugu zangu, alhuruful muqatta'at katika masomo ya tajwid, hizi huwa ni zile herufi ambazo hazina vitamshi, hazina alama za kuzitamkisha. Mathalan, tunaposema vitamshi
kwa Kiingereza tunaita vowel, kwa Kiswahili tunaita irabu, ambazo kwa Kiarabu irabu ni zile tatu: fatha, kasra, dhamma. Kwa hiyo hizi herufi alif, lam, mim, kaf, ha, ya, ain, swad, alif, lam, mim, swad, alif, lam, mim, ra, hizi ni herufi hazina irabu. Uwezi ukaitaja labda ukasema kwamba utaitamka itakuwa na maana. Sasa tunachomaanisha kwenye alhurufu almuqatta'ati ni kwamba hizi fatha, kasra, dhamma avipo kiasi kwamba tubadilishe lam labda iitwe la, iitwe li, iitwe lu, tubadilishe mim labda iitwe ma, iitwe mi, iitwe mu. Hapana. Kwa hiyo hizi zina sheria zake kama tutakavyoona huko mbele. Ndugu zanguni, sura ambazo huanza na herufi hizi za muqatta'at huanza na alfabeti badala ya neno. Yani sura ambazo zinaanza na hizi herufi za muqatta'at, mfano miongoni mwa sura hizo kuna surati al-Baqara, surati al-Imran, surati al-A'raf, surati al-Qasas. Hizi surati Zukhruf ni sura ambazo zimeanza sasa na alfabeti, kwa maana ya kwamba zimeanza na ile A, B, C, D, E. Katika masomo ya tafsiri kwa kuwaelewesha zaidi, katika masomo ya tafsiri herufi hizi al-muqatta'at utaangalia wafasiri wote wanasema ni herufi ambazo maana yake au tafsiri yake ipo, hatusemi haipo, ila si ya wazi. Manake anaijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika surati al-Imran, aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema huwa alladhi anzala alayka alkitaba, yeye ndo yule ambaye amekuteremshia wewe kitabu hiki cha Qur'ani, minhu, ndani yake ayatun, kuna aya mahsus, muhkamatun. Hizo haya ni muhkam, zina maana ya wazi, hunna umul kitab, na hizi ndo mama wa kitabu. Yani kuna atumaanishi hapa baadhi ya watu uzania kwamba muhkam ni ile ukisoma basi maana yake unaielewa hapo. Hapana, hata muhkam zinahitaji tafsiri, lakini muhkam ni zile ambazo maana yake ikiwekewa ijtihadi ya kidini ya maulama, wakafanya ijtihadi, wanaweza wakajua maana yake iliyokuwa wazi. Lakini hizi ndo mama wa kitabu, hizi ndo zenye mwongozo ambao unaweza ukatupeleka mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Wa ukhara mutashabiha, kuna aya ambazo ni mutashabiha, lakini miongoni mwa mutashabiha ambazo maulama wote wamekubaliana, pengine kuna baadhi ya maulama hawasemi kama ni mutashabihati, hawaziweki katika mutashabihati, lakini utakuta wanakwambia maana yake haijulikani. Sasa aya ambayo itakuwa haijulikani maana tayari ishakuwa mutashabih, maana yake anaijua Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baadhi ya vitabu vinasema au hawa maimamu wamekataza kabisa kutafsiri hizi herufi za al-huruf al-muqatta'at. Wamesema unaweza ukaenda kuzitafsiri wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashakwambia maana yake haipo wazi, haijulikani. Hizi sasa ndo leo tunataka tuziangalia al-hurufu al-muqatta'at. Ndugu zangu, kama tulivyosema, al-hurufu al-muqatta'at ni herufi ambazo zimo ndani ya Qur'ani lakini hazina irabu. Ili kuweza kusoma hizi al-hurufu al-muqatta'at inatumika sheria mbili tu ndo zinatumika katika masomo ya tajwid. Sheria ya kwanza tunasema herufi ambayo itakuwa ina kaalifu kadogo kalikosimama juu itasoma kwa kuwekewa fatha. Sheria ya pili ni kwamba herufi zenye mada, yani herufi zenye mada miongoni mwa hizo herufi za muqatta'at, yani ukakuta mfano alif lam mim, kwenye hiyo alif lam mim herufi ambayo itakuwa ina mada juu, hiyo husomwa kwa jina la herufi yenyewe, inasomwa kwa jina la herufi yenyewe. Yani mfano chukulia hii neno ha mim, utaiona hiyo haun, atusemi haun. Kwa nini? Kwa sababu ina kaalifu kamesimama juu, ndo tutaipa fatha, tutasema ha. Lakini mim kwa sababu ina mada yenyewe utaitamka mim kama mim, ha mim.
Angalia hii ya sin, utaiona ye inakafata kama alifu kama simama juu, alafu na sin ina mada juu, ndio utaita sin kama sin. Ama baada ya maelezo haya ya kueleza herufi hizi ambazo zimetumika takriban mwanzoni mwa sura 29, yani kuna sura 29 miongoni mwa sura 114 za Qur'ani. Sura 29 zimeanza na hizi al-hurufu al-muqatta'at ambao ni 25% ya sura zote ndani ya Qur'ani. Herufi hizi nazo zimewekwa kimahesabu zaidi. Ndiyo, herufi hizi zipo kimpangilio wa kihisabati kama ifuatavyo. Namba 1. Kwanza kabisa tuelewe kwamba kama tulivyoona katika somo la kwanza, kuna herufi 28 za Kiarabu zilizotumika kuunda maneno ya aya za Qur'ani. Ni herufi 14 tu, ni herufi 14 tu kati ya hizo 28 zilizotumika kuunda al-hurufu al-muqatta'at. Yani ukichukua zile herufi 28 za Kiarabu zile ambazo tulizitaja kuanzia alifu mpaka yaun, zile herufi 28 Mwenyezi Mungu amechambua ndani mle herufi 14 tu ndizo alizotumika kuunda al-hurufu al-muqatta'at. 14 tu, ambayo hapo ukipiga utaona ni 28 kugawa kwa 2 ndio unapata 14. Kwa Mwenyezi Mungu amechukua nusu ya herufi zote zile, ndipo akaja kuzalisha hizi al-hurufu al-muqatta'at. Kwa hiyo ndugu zanguni, herufi hizo ni utaziona hapo: alif, hau, rau, sin, sad, tau, ain, qaf, kaf, lam, mim, nun, haun na yau, ambapo ukizihesabu utaziona zipo 14. Ukizihesabu utaziona zipo 14 tu, yani alifu 1, hau 2, rau 3, sin 4, sad 5, tau 6, ain 7, qaf 8, kaf 9, lam 10, mim 11, nun 12, hau 13 na yau 14. Lakini ndugu zangu, si hivyo tu. Yani haitoshi kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizitoa herufi 14 za muqatta'at, bali zimeletwa katika Qur'ani pia kwa kuunganishwa. Hizo herufi hizo 14 zimeunganishwa ili kuzalisha al-hurufu muqatta'at katika mifumo 14 tofauti. Hapa sijui kama nimeeleweka vizuri, lakini mtanielewa. Yani zile hurufu muqatta'at, herufi hizo 14 zimeletwa katika miundo ya kuunganishwa. Herufi baadhi, mfano herufi 3 zimeungana, herufi 2 zimeungana, herufi 4 zimeungana au 5, lakini zikaletwa katika mifumo tofauti 14. Mifumo hiyo 14 ya hurufu muqatta'at ndani ya Qur'ani ni kama ifuatavyo. Kuna alif, lam, mim, ni mfumo mmoja huo. Alif, lam, ra ni mfumo mwingine. Alif, lam, mim, ra ni mfumo mwingine. Alif, mim, swad. Sasa hizi ni mifumo ambazo zimeletwa na utaziona hapa zipo 14. Ya kwanza, mfumo wa kwanza ni unaitwa alif, lam, mim, ambao umetumika mwanzoni kabisa mwa sura ya pili, suratul Baqara, sura ya 3, suratul Imran. Imetumika katika sura ya 29 ambao ni surati Ankabut. Imetumika pia katika sura ya 30 ambayo ni surati Rum. Imetumika pia katika sura ya 31 ambayo ni Luqman, na sura ya 32 ambayo ni surati Sajida. Mfumo wa pili ni alif, lam, ra, ambayo hii pia imetumika katika sura ya 10 surati Yunus, mwanzoni mwa sura ya 11 surati Hud, mwanzoni mwa sura ya 12 surati Yusuf alayhi salatu wassalam, mwanzoni mwa sura ya 14 surati Ibrahim alayhi salam, mwanzoni mwa sura ya 15 surati al-Hijr. Mfumo wa tatu ni alif, lam, mim, ra, ambao imetumika katika sura ya 13 surati Ra'd. Mfumo wa 4 ni alif, lam, mim, sad, ambao imetumika katika sura ya 7 surati al-A'raf. Mfumo wa 5 ni Taha, ambao imetumika katika sura ya 20 surati Taha. Mfumo wa 6 ni Ta, Sin, Mim, ambayo imetumika katika sura ya 26 surati Shuara na sura ya 28 ambayo ni surati Al-Qasas. Mfumo wa 7 ni Ta, Sin, ambayo imetumika katika sura ya 27 surati An-Naml
Mfumo wa 8 ni Yasin ambayo imetumika katika sura ya 36 ambayo ni surati Yasin. Na mfumo wa 9 ni Sad ambayo imetumika katika surati Sad, sura ya 38. Na mfumo wa 10 ni Hamim ambayo imetumika katika sura ya 40 surati Ghafir, sura ya 41 surati Fussilat, sura ya 43 surati Zukhruf, sura ya 44 Dukhan, sura ya 45 Jathia na 46 Al-Ahqaf. Mfumo wa 11 ni Hamim Ain Sin Qaf ambayo imetumika katika sura ya 42 surati Ashura. Mfumo wa 12 ni Qaf ambayo imetumika katika sura ya 50 surati Qaf. Mfumo wa 13 ni Nun ambayo imetumika katika surati Nun sura ya 68. Na mfumo wa mwisho wa 14 ni Kaf Ha Ya Ain Sad ambayo imetumika katika sura ya 19 surati Maryam. Utaona kwamba ni mifumo 14 ambayo imo, lakini imeundwa na herufi 14 ambazo zimetokana na herufi 28, yani 28 ugawika 2 ukapata 14. Hiyo 14 hiyo Allah akadharisha mifumo 14 tofauti tofauti kutumia herufi 14 za mukattaat. Kwa ndugu zanguni, kwa leo tulitaka tuangalie mpangilio huu wa kimahesabu ulioko ndani ya Qur'ani tukufu, kuhusu hizi alhurufu almuqatta'at. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وصفاته نبع الهدى نلقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به. هو القرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان وفيه تعطر الآن